Karibu mtazamaji katika kipindi siasa za kanda. Ni siku ya pili ya maombolezi Tanzania baada ya zaidi ya watu 60 kufariki katika ajali ya lori la mafuta eneo la Morogoro nchini Tanzania. Ni kisa ambacho kimeangaziwa kimataifa na raia wa nchi tofauti wanaendelea kutuma salamu za rambirambi kwa waathiriwa wa mkasa huo. Hata sisi katika KTN News tunasema makiwa au pole kwa familia zilizoathirika na mkasa huo ulotokana na lori kulipuka wakati watu walikuwa wakiteka mafuta. Ni siku ambayo ni jambo ambalo tutajadili, lakini tuanze na taarifa hiyo ya Tanzania kwamba Tanzania inaendelea na maombolezo ya kitaifa kuwakumbuka watu 64 waliopoteza maisha yao katika mkasa wa moto baada ya lori la kusafirisha mafuta kulipuka katika eneo la Morogoro hapo jana. Picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha vipande vya lori hilo vikiwa vimetapakaa na kuwaka moto pamoja na mili ya watu walioteketea kwa kiasi cha kutoweza kutambulika. Ili kupata taarifa zaidi, Rajab Hassan alituandalia kuhusiana na hali ilivyokuwa hapo jana. Mapema asubuhi katika eneo la Itigi Msamvu mjini Morogoro, kilomita 192 kutoka mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Wananchi hawa wanachota mafuta kwa vibaba kutoka gari la kubeba mafuta lililopata ajali bila kufahamu hatari inayowakabili. Muda kidogo baadaye, sauti za maumivu makali na zenye kuomba msaada zinasikika baada ya lori kulipuka na moto kusambaa katika eneo kubwa. Na taarifa rasmi zinaeleza idadi ya watu waliopoteza maisha inapindukia 62, huku majeruhi takribani 70 wakipatiwa matibabu. Afande wetu afaya na hata hivyo, afisa huyo wa polisi alikuwa na kibarua kizito kuwazuia wakazi wa Msamvu waliojaribu kusogelea eneo la tukio. Jeshi la polisi nchini hapa limearifu kuhusu tukio zima. Gari hiyo ambayo ni tenka la mafuta lilokuwa limebeba mafuta aina ya petroli lilianguka upande wa kushoto mwa barabara likielekea uelekeo wa Dodoma, uelekeo wa Iringa. Gari hilo baada ya kupinduka, mafuta yalianza kumwagika. Kupitia kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, Rais Daktari John Pombe Magufuli ametuma salamu za pole kwa waliofikwa na msiba. Na kwa mujibu wa mamlaka husika, tukio la ajali hii bado linahitaji uchunguzi wa kina na idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Na hili ni tukio baya kabisa kuwahi kutokea nchini hapa. Rajab Hassan, KTN News, Tanzania. Rajab, na tunarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Hebu tutazame hali ilivyokuwa, wale waathiriwa walivyopelekwa hospitalini na vile vile maoni ya serikali kuhusiana na kisa hicho ambacho kimezua gumzo kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini wale ambao walishafanikiwa kuiba mafuta, kuna wengine ambao tunaambiwa mafuta yako kwenye nyumba zao. Jeshi la polisi linaendesha msako sasa hivi. Tunawaomba kama mtu ana kiasi chote cha mafuta akitoe nje ili kuepuka madhara makubwa yanaweza kutokeza eneo hilo. Tumeshapokea majeruhi 60 ambao wako ndani ya wodi na bado tunaendelea kupokea. Hao nao zungumza ni ambao wako ndani ya maoni. Na pia tuna katika walioko ndani ya wodi tunao nani, wanaume 52 na wanawake 8. Na pia tumepokea miili tayari 60 ambayo imeshafika moto yani. Kwa hiyo bado wanaendelea kuleta. Kwa hiyo taarifa kamili nafikiri tutaipata vizuri baada ya kukamilisha hili zoezi. Na mimi nilikuwa pale jirani. Nilikuwa jirani na tunachukua mafuta, lakini mimi nilikuwa sina mpango wa kuchukua mafuta. Akatokea rafiki yangu mmoja ananiambia bwana, chukua dumu chukua mafuta. Mimi nikamwambia sina habari na hiyo hapo. Au sio bwana? Baadaye nakaja kusikia moto. Naam, hayo ni maoni ya wananchi walioshuhudia kisa hicho, daktari hali kadhalika vyombo vya usalama vikielezea namna hali ilivyokuwa hapo jana. Na wakati huo mwanahabari wetu Rajab Hassan yuko katika eneo la Morogoro kulikotokea ajali hiyo. Rajab, hali namna gani, ni nini kinaendelea hii leo? Namna hapo nabiswa, habari ya Morogoro ni ya kuhuzunisha. Kila kitu hapa ni jambo ambalo halikutarajiwa, na mamlaka kama ambavyo zimearifu siku hii ya leo ni kwamba watu wapatao 69 wameweza kupoteza maisha kutokana na tukio hilo, na huenda pia idadi zaidi ikaongezeka kutokana na kwamba
majeruhi ambao wanatibiwa katika hospitali mbili za Morogoro pamoja na hospitali moja iliyopo Dar es Salaam Muhimbili, hali zao ni mbaya. Lakini siku hii ya leo waziri mkuu wa Tanzania mheshimiwa kama anavyotambulika Kassim Majaliwa ameweza kuelezea umma kwa kina kwamba majeruhi watu waliofariki katika ajali hii ni watu 69 na wengine 10 wakiendelea kupata matibabu katika hospitali mbili za Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Hiki ni kisa kibaya na kikubwa zaidi kwa kushuhudiwa katika historia ya taifa hili, na hasa ukiangalia kwa mwaka 2019 hili linakuwa ni janga moja ambalo limeshitua wengi kwa kadri. Na lakini niweze kusema tu kwamba hivi sasa kinachoendelea hapa mjini Morogoro, kama unavyosikia kwa mbali sauti za maombolezo, ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza kwa wingi katika eneo hili kwa ajili ya kutambua miili ya wapenda wao. Lakini kwa sababu miili hii imeharibika zaidi imeharibika ya kutosha, basi limekuwepo zoezi la kupima miili kwa kutumia DNA, na baadhi wameweza kutambua ndugu zao na wengine hawajaweza kutambua ndugu zao. Kwa hilo ndilo naweza kusema nikiwa hapa mjini Morogoro nchini Tanzania. Na kabla ni kuachilie Rajabu, kuna ile swala kwamba hawa watu ambao baadhi waliofariki walikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanateka mafuta baada ya lile lori kuanguka. Je, maafisa wa serikali wametoa tahadhari kwa watu kwamba kunapotokea na kisa kama hicho wanajitahadharisha na vitendo kama hivyo? Shukrani kwa nafasi. Katika hotuba yake waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameweza kueleza kwamba mamlaka zinazohusika ni hazina tumi kuwajibika kutokana na tukio hili, ameahidi kuunda tume ambayo itachunguza tukio hili. Iwapo kuna vitendo umetendeka, basi sheria zaidi itachukuliwa. Na ni utendo unaotajwa ni kuhusiana na jeshi la zimamoto ambalo linalaumiwa kutofika katika eneo la tukio katika wakati ambao hali ambapo tukio limetokea na watu wengi wameugua, na ndipo ambapo jeshi limefika katika eneo. Lakini yote kwa yote ni katika ile kujenga ile imani kwa Tanzania kwamba mamlaka zilizopo zipo kwa ajili yao, na kunadhishwa hali iliyopo hapa nchini Tanzania kwamba elimu ni duni kuhusiana na majanga ya moto. Ukitazama tukio la hivi jana, wale watu wakipaka kioo katika eneo lile la tukio, huenda hawakujua nini madhara yanayotokana na mlipuko wa kimiminika kinachowaka kama petroli. Na vilevile kuna sheria mbalimbali ambazo zimewekwa, lakini zinakuwa ni sheria ambazo zimebaki tu katika vitabu. Ukishuhudia hata katika jiji la Dar es Salaam, usafiri mkubwa ni wa daladala Naam, asante Rajabu. Sauti kidogo kumekuwa na mawimbi kule Morogoro yanaleta shida katika mawasiliano, lakini tumekupata kwa njia nzuri na umeeleza kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika katika eneo hilo na vilevile akatoa ujumbe wa serikali kwa wananchi, na idadi umesema imeongezeka hadi 69. Tunasema bado pole ama makiwa kwa jamaa, ndugu na marafiki wa tukio hilo la kule eneo la Morogoro, kilomita kadhaa kutoka mji mkuu wa Tanzania, Dar es Salaam. Basi tuachane na hayo kwa muda, alafu leo tunajadili swala zima la demokrasia katika nchi za Afrika. Je, demokrasia iko ama ni maigizo ya demokrasia katika hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati? Katika studio za Nairobi tunaye ndugu Joseph Kioko, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana. Asante. Hali namna gani? Nashukuru kwa mwema. Naam. Kwanza nikupeana rambirambi zetu. Naam. Kwa ndugu zetu wa Tanzania kwa mkasa huu ambao umewapata. Ndio. Pia lazima tuambiane ukweli. Nidhamu ni kitu cha maana.
Ndiyo. Mambo ya kuteka, unaona lori ya mafuta limeanguka, mnakimbia na vibuyu kuchota. Sisi Kenya tulikuwa na mkasa kama huo sa Changwani. Naam. Tukapoteza madugu zetu. Na watu wakaelewa. Sasa mimi ningeomba sana ndugu zetu wa Tanzania. Naam. Tuweke nidhamu. Naam. Tujikuze vyema, mambo mengine tunaweza epuka. Wale watu wameungua bahati mbaya. Tuombea Mola aweke roho zao mahali pema peponi. Wale ambao tumebahatikiwa tukawa hai, tujifunze tusiregelee mambo kama haya. Naam, asante sana. Kule Tanzania tunaye Deus Kibamba, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali namna gani? Tunaungana naye kwa njia ya simu. Habari za Dar es Salaam? Nzuri, Dar es Salaam kwema. Kuna majeshi. Naam, labda maoni yako kuhusiana kwanza na kile kisa cha Morogoro. Watu wamelichukuliaje swala hilo? Ni masikitiko makubwa, kwa sababu kwa upande mmoja wako ambao wana hawakuwepo katika eneo la tukio, ambao wamekuwa wana maoni kwamba watu wanaendeshwa na njaa, kwa hivyo ajali inapotokea wanakimbilia kwenda kutaka kupata chochote. Tumewahi kushuhudia magari yaliyobeba labda bia au chibuku, vinywaji vikali kama konyagi, whisky, yanapokuwa yamedondoka, tunaona watu wanakimbilia maeneo hayo, wengine wanakunywa kwa sababu hawajanywa muda mrefu, hawana pesa ya kununulia pombe. Kwa hiyo wengine wanakunywa mpaka wanazimika, wanakutwa wamelala pale pale. Lakini sasa hiyo ni hatari, kwamba kama watu wanakunywa alafu wanalala pale, moto ukilipuka inaweza kuwa balaa, wanaweza wakajikuta hawakuamka mpaka wanafariki. Lakini upande wa pili ni upande ambao unazungumzia watu waliofariki pale Morogoro katika hii eneo inaitwa Msamvu, kwa sababu walikwenda kujaribu kuokoa watu. Kwa hivyo ni mchanganyiko, kwamba si watu wote 100 na zaidi ukichukua wale waliofariki pamoja na majeruhi. Majeruhi nao wana hali mbaya sana. Ikumbukwe jana tu walikuwa ni kama watu 50 tu waliofariki, lakini leo wameshapanda pa kufikia 69. Kwa hiyo unazungumza watu karibu 20 wa ziada wamefariki kutokana na majeruhi. Sasa kwa hivyo kwa kweli nchi nzima leo kumekuwa na majonzi makubwa, na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa siku 3 ambapo nchi itaomboleza, na wakati huu wa kuomboleza bendera zitapepea nusu mlingoti, jambo ambalo katika diplomasia ya mambo haya huwa ni jambo kubwa sana kupeperusha bendera nusu mlingoti. Ni wataarifu tu kwamba hapa Dar es Salaam kuna ugeni mzito ambao umekuja kutoka nchi 16 kwa ajili ya mkutano wa SADC. Mkutano mingi, na wao rais wa Namibia ambaye ni mwenyekiti wa SADC, kwa kweli katika hali ya kushangaza wamejiunga na Watanzania katika kusononeka, na rais wa Namibia ambaye ni mwenyekiti wa SADC ametuma barua nzito kumpa pole Rais Magufuli na kuwapa pole Watanzania. Ni hali imekuwa si hali hapa, watu wanasononeka sana kwa jinsi ambavyo picha zile, na kwa bahati mbaya watu walijiruhusu wenyewe kutuma picha ambazo zilikuwa si nzuri kabisa jana, mpaka serikali kupitia waziri wa habari alipokemea kwamba hilo ni kosa na watu wanaweza wakakumbwa na mkono wa sheria. Asante sana. Tutarudi kwa swala hili la demokrasia, na baadaye pia tutaungana na mbunge wa Uganda Tororo, Bwana Ekanya Geoffrey, kwa njia ya simu kwa muda usiokuwa mrefu. Lakini tuanze na Nairobi kuhusiana na swala hili la demokrasia. Bwana Kioko, hili swala la demokrasia, tuangalie katika hizi nchi zetu. Wapo wa marais ambao wamekuwa mamlakani kwa miaka mingi, kama Rais Museveni miaka 30 na kadhalika. Kagame. Kagame akishamaliza itakuwa karibu 20 na kitu vile vile. Na kulikuwa na tatizo pia Burundi,
Na juzi juzi Uganda huyu mwanaharakati Stella Nyanzi alifungwa miezi 18 kwa maana wanasema itakuwa sasa miezi 9 kwa kumkosea heshima rais. Unasemaje? Una manake pia Bobby Wine kule Uganda alikuwa na matatizo kwamba yeye vile vile amemdharau, amemkasirisha rais, ndio mashtaka anasema hivyo. Unasemaje kuhusiana na hali yetu, hali hiyo, alafu utalinganisha na Kenya? Mimi kwanza kile kinastaajabisha ni kwamba unapata mtu amekaa kwa kiti miaka zaidi ya 10 na bado anataka kukaa. Unamuuliza ni nini hicho huku kufanya mwaka wa kwanza, unadhani utakifanya mwaka wa 13? Ni nini hiyo wewe unadhani bila wewe inchi haitasonga mbele? Naam. Kwa nini hujaweka bidii kustawisha institutions za kuchunga demokrasia? Naam. Tumeona Tanzania, Nyerere alitoka, marehemu Mwalimu Nyerere. Naam. Mwinyi akaingia, akapiga yake 10, akatoka. Naam. Kikwete ametoka juzi. Mm. Na wanaishi vizuri. Kwetu tumekuwa na rais mstaafu Moi. No. Kibaki akaingia, akapiga yake 10, akatoka. Uhuru ndio huyu tunatarajia yake atoke. Lakini kuna mchakato wa katiba, huwezi kujua. Ndio. No. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukifanya miaka yako 10, ya mambo yakiwekwa kwa katiba na watu waamini na waheshimu katiba, kuna kuwa watu wanajua ni miaka 10 tu ya uongozi, ama miaka 5 tutarudi kwa kura tupige, na inchi inakuwa na ustawi na amani. Ukishatoa hicho kipengele cha term limits, mtu anakuwa rais in perpetuity, in totality, hatujui atashindwaje. Naam. Unaharibu demokrasia. Hapo unaharibu demokrasia. Kwa hivyo Rais Museveni, mimi ningemsii, amefanya mazuri Uganda, lakini mgema akisifiwa tembo itia maji. Ataharibu mambo yake. Rais Kagame amestawisha nchi yake vizuri na tunashukuru, lakini akizidi kukaa watu watazidi kumchukia, watasahau yale mambo aliyafanya. Rais mstaafu yule Robert Mugabe. Watu walimpenda na watu walikuwa wanamheshimu, lakini akazidi kukaa, akakaa kile kitamu kikakuwa kiuchungu. Naam. Akafukuzwa kama mwizi. Naam. Sasa hawa ndugu zetu hawa, ndugu Museveni, ndugu wa Rwanda, ndugu Kagame, wakizidi kukaa ndio watu watazidi kuwachukia. Naam. Lakini wakitengeza nchi vizuri na waseme mimi miaka yangu ndio hii, natoka, mtu mwingine aje endeleze. Naam. Utaona kanti nchi ikistaika vizuri. Naam. Kibamba kule Tanzania, nyinyi rais anachukua awamu 2 na baada ya miaka 10 anaondoka kabisa kwa mazingatio ya katiba. Lakini nilitaka kujua, je, hiyo inatosha kusema mna demokrasia ama kuna mambo mengine? Demokrasia ni neno pana. Demokrasia ni neno pana sana. Hili jambo la nani anakaa madarakani kwa muda gani ni jambo moja. Hilo huwa tunasema ni ile uwezo wa mifumo katika nchi ikiwemo sheria kuweza kuweka mfumo wa wazi wa namna madaraka yanavyoweza kuhamishwa, watu wanaweza kupokezana vipi kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, kutoka kundi moja la watu kama chama cha siasa au kundi lolote lile kutoka moja kwenda jingine. Lakini nadhani kwamba tumekuwa Waafrika tumekuwa tukikimbilia hili jambo la pokezana madaraka kana kwamba hiyo ndio sawa na demokrasia 100%. Kupokezwa madaraka sio demokrasia 100%. Kwa sababu hicho ni kipengele kidogo tu katika, labda ni kipengele muhimu, kipengele kidogo tu katika misingi mikuu ya demokrasia. Tumekuwa tukisahau misingi mikuu muhimu mingine ya demokrasia, ambayo ningependa nigusie miwili tu. Moja, msingi huu unaitwa kuvumiliana. Kuvumiliana. Mtu anapokuwa madarakani, watu wanapokuwa naishi, hata gilasi katika kabati huwa zinagongana. Gilasi hazitembei, lakini huwa zinagongana. Kwa hivyo msingi mkubwa kwanza wa binadamu,
mnapoishi katika nchi moja, katika kijiji kimoja, katika jamii moja, lazima mtagongana. Kugongana kuko kwa aina nyingi, mtu atakukosea, mwingine atakukosoa. Sasa unapokosolewa au unapokosewa unafanyaje? Unaweza kuvumilia ama ukasamehe ama ukafuata njia za kisheria kuweza kushughulikia kukosewa au kukosolewa ulikokosolewa. Sasa hili linakosekana sana, ndio utaona Bobby Wine ameshapigwa, mbavu kule Uganda zimenyongonyea kabisa kabisa, mbavu zimevunjika, sijui figo huko ndani zimetikisika. Ukienda Rwanda vivyo hivyo, watu wanafungwa kwa sababu tu wamemkosoa bwana mkubwa aliyeko madarakani. Ukija Tanzania vivyo hivyo, watu sasa hivi hapa tumeshika adabu, tumeshika adabu hapa, kwa sababu ukimkosoa bwana mkubwa, sio lazima hata mkubwa wa nchi, ukimkosoa hata waziri, ukimkosoa hata mbunge, unaweza ukapata cha mtemakuni, na watu wengi hawajui mtemakuni alipatwa na nini. Kwa hivyo hata kama aling'atwa na nyuki, hata kama aling'atwa na nyoka, utapatwa cha mtemakuni na watu wengi hapa, hata kwa kutuma message WhatsApp, hata kwa kutuma message ya SMS, hata kuzungumza kama mimi ninavyozungumza hapa, wameshapoza joto ya jiwe. Sasa hiyo ni ukiukaji wa demokrasia. Kwa kuwa demokrasia inataka mtu akikukosoa ukiwa kwenye utumishi wa, ukiwa kwenye utumishi wa kisiasa, kwa mfano wewe ni rais, ukikosolewa, kama kweli wewe unaheshimu demokrasia, number one, unajaribu kuweza kutoa ufafanuzi wa lile jambo ulilokosolewa nalo, ili kuhakikisha kwamba wananchi wenzako wanajua kwamba kumbe ulifanya jambo hilo ukimaanisha hivi. Sio mtu akukosoa unamtumia watu wakamkamate, wamburute, wampige mijeredi, wakati mwingine wamefanyiwa watu mambo kinyume kabisa na ubinadamu. Kwa hivyo hilo la kwanza, la pili ndio hili la watu kuvumiliana. Uvumilivu umekuwa mdogo sana. Vigogo wakubwa, kwa mfano viongozi waliowahi kuwa kwenye chama tawala hapa cha Mapinduzi, wastaafu wawili makatibu wakuu, wamejaribu kueleza tu maoni yao juu ya mambo ambayo hayaendi sawa sawa. Mambo yanapata ni balaa. Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo kuvumiliana kumekuwa shida sana. La tatu ndio hili sasa la kuhakikisha kwamba, je, mfumo upo wa kuweza mtu mmoja akiingia madarakani aweze kutabirika kwamba atatoka lini? Kwa sababu hiyo ndio kitu imetusaidia Watanzania. Watanzania, wewe ukiingia madarakani ukawa sio kiongozi mzuri sana, wanakuvumilia tu, wanakuacha tu, kwa sababu wanajua ipo siku utatoka. Lakini hiyo ni kwa sababu mfumo wetu umekuwa hivyo na majaribio. Si kweli kwamba Tanzania haijajaribu kubadilisha hivi vifungu vya ukomo wa madaraka. Kumekuwa na majaribio ya chini chini, lakini Watanzania walikemea vikali sana kwamba jaribio la namna hiyo halitafanikiwa. Kwa hivyo mimi nilidhani kwamba Waafrika demokrasia tumeirudisha kwa kitu kidogo sana, kumaanisha tu kubadilishana vijiti, kupokezana vijiti kwenye madaraka kupitia uchaguzi. Uchaguzi ambao na wenyewe umekuwa siyo, huwezi kusema ni uchaguzi wa kidemokrasia. Mimi ningependa ile misingi mingine ambayo tunaiona kama ni midogo midogo, kama kuvumiliana, tuweze kuirudisha, tuendelee kuiheshimu. Naam, tutarudi kwako. Unasemaje bwana Kioko kuhusiana na alivyosema? Amesema kwamba kuna vipengee muhimu vingine na amesema kwamba haitoshi kwamba rais ataondoka baada ya miaka kumi, lakini kuna dhulma za chini kwa chini. Kwa mfano hata hapa Kenya miswada inapitishwa ambayo imepingwa na mahakama, lakini inafanywa kinguvu nguvu kwa sababu ya pengine wabunge wa chama tawala ni wengi kushinda hawa ambao wa upinzani, na pia sasa ni kama hawa upinzani wamekushamezwa. Kila mtu sasa yuko kwa serikali. Naam. Kura, upigaji kura ni
pengine kidogo sana cha demokrasia. Naam. Watu wanapiga kura, sawa. Hiyo kura imehesabiwa vipi? Alioshinda kweli ndio ametangazwa ama alioshindwa ndio ametangazwa? Naam. Lazima awe angalie. Uhuru wa nini hii press? Naam. Hmm? Watu wa magazeti, watu wa TV, uhuru wa kupeperusha habari. Naam. Hiyo pia lazima iangaliwe tukiongelea demokrasia. Naam. Pili, independence ya judiciary, mahakama zetu ziko vipi? Kwa hivyo usichukulie tukisema ati ni kura peke yake tutakuwa tumekosea. Naam. Lazima tuangalie pia ile environment hii upigaji kura, mazingira ya upigaji kura yako vipi. Naam. Na taasisi zingine ambazo zinajihusisha katika mambo ya demokrasia zinafanya kazi vipi. Kwa mfano ni kuna umuhimu mahakama iwe huru. Ndio mtu akienda akileta mashtaka yake katika mambo ya siasa yanasikizwa vizuri na yanamalizwa vizuri. Kuna umuhimu. Kuna umuhimu polisi iwe huru. Isiwe kwamba mimi ndio rais kwa hivyo mimi ndio naambia polisi nini wanafaa wafanye. Leo nendeni mkavunje mkutano wa yule anayopingana na Kioko kwa vile mimi ni rais. Muhimu polisi wawe huru. Press magazeti na vyombo vya habari lazima ziwe uhuru zieleze ukweli wa mambo vile huko. Ukiziangalia hizo vitu zote ndio unaweza sema kweli demokrasia ipo. Kuna watu walipiga kura juzi Democratic Republic ya Congo. Naam. Aliyeshinda hakutangazwa. Yule aliyokuwa namba 2 akatangazwa. Naam. Na yeye akaenda akatengeza serikali kwa vile yeye ana wabunge wadogo akachukua watu wa yule mtu watu walikuwa wanampinga zaidi. Naam. Sasa hiyo tutasema ni demokrasia ama tumepiga hatua 2 mbele hatua 3 nyuma. Naam. Unaona? Hiyo ndio ndio masuala lazima tuyaangalie. Mimi nimefurahia kile ndugu Kibamba. Ndugu Kibamba amesema about uvumilivu. Manake sisi sote hata nikileta maoni yangu ambayo yanatofautiana na tuseme rais, haimaanishi mimi namchukia rais. Yamaanisha mimi niko na ajenda tofauti na rais. Na nikipata nafasi hii ajenda yangu inaweza kuboresha Kenya. Lakini rais akiichukulia kwamba wewe unasimama mambo kwa vile unanichukia, akifanya ile kizungu inaitwa personalization. Naam. Unaona hapo utata unaingia. Ile hali ya kuvumiliana ni kwanza tuamini maoni yetu yote. Yote muhimu wake ni kutengeza nchi yetu iwe nzuri, kusongeza nchi mbele kiuchumi, vijana wapate kazi, watu wawe huru. Si ati kwamba tunachukia yule mtu amekaa kwa hicho kiti. Naam. Swala la term limits. Bunge ya Uganda miaka 3 hivi 4 ilitoa hizo yule ukomo wa umri wakatoa ukomo wa umri, walikuwa wameweka mtu akifika miaka 75 hafai kuwa rais. Yule alipopo alivokaribia tu alivoanza kuinusa wakaitoa. Haya, shikilia hapo. Huyo ni bwana Joseph Kioko, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Kenya. Tuko naye katika studios za Nairobi kule Dar es Salaam. Tunaye Deus Kibamba, huyu ni mchambuzi matata wa siasa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunajadili swala zima la demokrasia. Je, inakuwaje katika hizi nchi za Afrika Mashariki? Tunapiga hatua mbele ama tunarejea nyuma? Mimi ni Paul Nabiso, tunachukua mapumziko kwa muda mfupi tu, alafu tunarejea kuendeleza hii ngoma ya demokrasia Afrika. This is KTN News. Welcome to Spice FM, the best exclusive radio station bringing you the best mix of the best music ever. Could a cup of hot tea ever be so chilling? More and more people in Kenya's western region have been getting diagnosed with and succumbing to throat cancer. This is the only cancer center in the entire region, serving approximately 10 million people. But shockingly, all the cases that have been reported here, 60% are made of throat cancer cases. What is it that is making the people of western region more prone to throat cancer? Just how hot is deadly? As you burn the cells of the throat, you change them. They start mutating differently. This Sunday,
KTN News has details of this in our special report, Cup of Cancer and Kikombe cha Saratani. In Africa, business is about much more than stock markets and spreadsheets. We're a continent of entrepreneurs, of traders, of deal makers. And we need business news that speaks to us. Money Daily from the BBC goes beyond the headlines, providing the tips and tricks you need to stay ahead of the pack. From tech trends to advice on getting a pay rise, this is daily business news with a twist. BBC Money Daily, because business doesn't have to be boring. Chamwada Report, brought to you by the Communications Authority of Kenya. This week, on our continuing series, Connecting Kenyans, we turn our lenses to Kitui and Bungoma counties. Ilikuwa ni vigumu sana kuwasiliana juu ya mambo ya usalama. Chakula sahi haiwezi karibika kwa shamba. And in Mwingi, we will tell you how a chief is using social media to provide government services. Now we are tweeting, you tweet your colleague, kama ni ngombe zimeibiwa naona ni haraka sana tunasikamata. There are no roads to the hills, and sometimes it could take actually even days before we could get access to the sites. A lot of challenges that we face, but we soldier on. Connecting Kenyans, a CHAMS Media production for KTN News this Thursday at 8:30 p.m. License and regulate mobile telecom operators, TV and radio broadcasters, postal and courier operators. All this to open up a world of choice for you. Game Iko Juu na CA, the Communications Authority of Kenya CA, opening your world. This is KTN News. Karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili swala zima la demokrasia Afrika, mipaka yake na changamoto zinazohusishwa na utekelezaji wa demokrasia ama baadhi ya vipengee vya demokrasia. Na tulikuwa tunaendelea na Bwana Kibamba. Kuna swala ambalo limeibuka nchini Tanzania kwa maana kwamba baadhi ya wabunge wapinzani wanaunga juhudi za chama tawala na ule wingi wa wabunge wa serikali kwa maana ya CCM wakati mwingine unafanya miswada ambayo inaweza kuwa muhimu ikiwasilishwa na upande wa upinzani inaangushwa. Unasemaje swala hilo? Ndiyo demokrasia yenyewe hiyo. Demokrasia ni pamoja na mtu au kundi fulani kuamua kuunga mkono upande fulani. Actually kumekuwa na tofauti na unavyoweza kudhani. Hili jambo la kwamba baadhi ya miswada inakuwa inaanguka kwa sababu tu chama kimoja kimezidi uzito, mzani umelaiki upande mmoja wakati wote, hiyo sasa ndiyo demokrasia yenyewe, kwa sababu demokrasia maana yake wengi ndiyo wanaopewa, wengi wape, wale wachache mawazo yao yanakuwa yanatakiwa kuendelea kuheshimiwa ili yaweze kutumika, mambo yakienda, mambo walioamua walio wengi yakienda hovyo, basi yale mawazo ya wachache yanakuwa yanakaribishwa ili yaweze
kutestiwa tena kuangalia jambo gani linaweza likachukuliwa likafanyika. Kinyume chake ni kushangaza kwamba kuna mtindo ambao umeibuka kwa mfano kwenye bunge letu hapa Tanzania ambao sio demokrasia hata kidogo. Kwa mtindo ambao unaonyesha kwamba wale ambao wako katika chama tawala wanalazimishwa na chama chao lazima wakubali kila jambo linalokuja bungeni. Na wale ambao wako kwenye upinzani basi wabunge wa upinzani wanalazimishwa na chama chao lazima wakatae kila jambo linaloletwa na upande wa serikali. Sasa hii sio demokrasia. Hii ndio mimi nakataa hii kwa sababu ndio maana mimi nimewaambia sitataka kugombea ubunge, udiwani wala urais katika maisha yangu yaliyobaki kwa sababu siwezi siasa za hivi. Mimi nikiwa bungeni nataka pia niachiwe demokrasia, hata chama changu mimi mwenyewe kiniachie demokrasia ya kuona lililo jema na lililo baya. Kwa hivyo mimi kama niko chama C nataraji kwamba kuna siku mbunge wa chama tawala anaweza kaleta jambo zuri bungeni ambalo mimi ningependa kuliunga mkono hata kama mimi sio wa chama tawala. Hiyo ndio demokrasia hiyo. Lakini haya mabavu kwa kizungu kule Marekani wanaita bullying. Hii bullying ambayo imeonekana kwenye vyama vyote across the board, hii inakinzana kabisa kabisa na demokrasia. Na mimi nadhani ndio maana katika maisha yangu haya yaliyobaki kabla sijarudi kwa baba nimekuwa nikitamani kuanzisha program nzito sana ambayo itaweza kufundisha wanasiasa wetu demokrasia haswa inamaanisha nini. Kwa sababu mimi nadhani viongozi wetu wengi wa kuchaguliwa au kuteuliwa hawajui hasa demokrasia maana yake nini. Wanadhani kwamba wanaweza wakakuburuza kwa kuwa wewe uligombea kwa tiketi ya chama fulani basi ni lazima sasa usujudu uabudu mambo yote yanayoletwa na chama hicho kana kwamba chama hicho ni chama cha malaika au mitume wa kutoka mbinguni. Unasemaje wewe utagombea ubunge ama urais? Kibamba amesema hawezi kwa sababu inaonekana watu hawaelewi dhana ya demokrasia. Sasa naona afadhali aanzishe taasisi ama wakfu hivi wa kuwapa hiyo elimu kwanza waelewe kwa maana ya demokrasia kwanza, kwa sababu kuna watu wanaamua kupinga vitu tu bila sababu za kimsingi wala maalum na kadhalika. Kwanza hayo maoni yake ni demokrasia tukiyaheshimu. Kwa vile yeye ashasema ile miaka mbakisha na kwenda kuonana na baba angependa afanye. Lakini shida kubwa ni kwamba watu wazuri hawaingii kwa siasa. Wanasema hii siasa tuachie watu hawa, hii siasa inawakora. Na hao wakora ndio wanakuja bunge wanapitisha miswada ambayo inatuumiza sisi ambao tuajiita watu wazuri. Naam. So kitu cha kwanza ni kwamba sisi ambao tuna mtazamo mpya, tuna mawazo mapya ya kisiasa, ni muhimu tuingie hapo uwanjani. Na tukishaingia tujichunge kwamba tusiwe kama wale waliokuwa. Naam. Tufanye mambo yetu kitofauti ndio wale wako nje waone kweli uongozi ule ambao unasema ndio huu ambao bwana Kioko bwana Kibamba wameiongelea. Lakini ukikaa nje wahuni wataingia bunge, na kama muhuni umempa nafasi ya kutengeza miswada atatengeza miswada ile ambayo inamsaidia yeye kama muhuni, si yale wewe unafikiria anafaa afanye. Hapo ndio shida ipo. Kwa hivyo mimi siwezi jiunga na yeye atakusema sitaingia. Mimi bunge nitaitafuta niingie. Mungu akinijalia maisha marefu nisimame pia uongozi wa nchi hii. Ndio nionyeshe watu utofauti ile demokrasia ambayo mimi naifikiria kama Kioko nieneze ndio tuelewane. Lakini nikinyamaza inamaanisha yule buli, yule ambaye Kibamba amemuita buli. Yule buli amepata uwanja wazi wa kuendeleza sera zake ambazo ni za kugandamiza watu wengine. Hatuwezi mruhusu. Kwa hivyo hii demokrasia ambayo tunaiongea, hii demokrasia ambayo wasomi wengi, watu ambao wamepata exposure, wanaiogopa. Unauliza mtu si uje basi usimame uwe MCA. Naam. Manake rasilimali mingi zinapelekwa kwa kaunti. Mtu anasema hicho kiti cha MCA tuachie wale ambao wamefika form 4. Haya basi njoo usimame ubunge. Sema bunge kuna matusi, watu ni waongo. Si uingie ndio ubadilishe mtazamo, uwe na mtazamo mpya katika haya mambo.
Hayo ndio maswala lazima tu yaongee. Naam, Kibamba, ili lazima ujibu kwa sababu hautatoroka hivi hivi. Huyu bwana anasema kwamba kuna vyama vingi, kuna CCM, kuna ACT Wazalendo, kuna Chadema na kadhalika kule Tanzania. Huoni kama unaweza kuwa umesaidia nchi ikiwa utajiunga na mojawapo ya vyama hivyo alafu uze sera zako ukiwa ndani ya hicho chama? Manake watu inatakiwa kuhubiriwa mambo mema kama unayosema. Kunyamaza pia ni demokrasia. Kunyamaza nako ni demokrasia. Lakini ni simaanishi kwamba mimi nitanyamaza. Nilikwishaeleza kwamba mimi ni moja tu kati ya watu wengi ambao wanachoshwa sana na mifumo ya siasa mgando. Mifumo mgando ya kisiasa. Kwa mfano hapa kwetu Tanzania, mimi ningemunga mkono bwana Kioko kama orodha ingeongezeka kwamba kuna chama cha CCM, kuna chama cha ACT, kuna chama cha Chadema, lakini pia kungekuwa na fursa ya watu ambao wanaweza kugombea bila chama. Sasa kama sisi wengine hatutabaki huku, tuweze kusukuma gari hii iliyozimika ili kuweze kuwepo demokrasia ndani ya mifumo hii. Na hapa, na nimeshawaapia watu wengi akiwemo rafiki yangu ambaye zamani tulikuwa naye katika harakati hizi za kupigania mifumo bora, alizungumza sauti kama ya Kioko, akasema mimi nataka niingie nikabadilishe from within, nikabadilishe nikiwa ndani ya bunge. Amekwama kwa sababu huwezi kubadilisha mambo kutoka ndani ya bunge ambalo mfumo wake wa uendeshaji ni mfumo mbovu. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hivyo nilikuwa nafikiri kwamba bahati mbaya sana dunia yetu ya Afrika ime remunerate siasa kuliko nyanja nyingine yoyote. Siasa ndiyo more lucrative kuliko kilimo, kuliko walimu, kuliko uchambuzi, kuliko chochote kingine. Kwa hivyo watu wengi wangependa wakimbie waingie kwenye siasa kwa kweli kwa ajili ya unono wake. Siasa ni nono sana Afrika. Lakini si kweli kwamba watu wengi kutoka katika sakafu za mioyo yao wanaingia bungeni au katika baraza la madiwani au katika halmashauri au ikulu kwa ajili eti ya kwenda kubadilisha mifumo, kwa kuwa mifumo mibovu haiwezi kubadilishwa na mtu mmoja. Kwa hivyo mimi bado nitabaki kwamba natoa wito kwa Kioko ajaribu kubaki hapo alipo, aendeleze uchambuzi, kwa kuwa uchambuzi unapenya kwa rais, kwa wabunge, kwa NCA na kwingineko kote. Na akishaingia akawa yeye ni mwanasiasa wa chama cha Mount Kenya au wapi, watakaomsikiliza kwa umakini watakuwa ni watate liko hapo. Unasemaje kuhusiana na hilo? Kweli wengi wakiwa nje huwa wanasema wakiingia ndani watabadilisha. Hiyo ndio fikra ya watu wengi kweli. Na ni muhimu sana tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie sisi ambao tuko nje na sile tutapata nafasi ya kuingia bunge yale ambao tunayosema sahihi. Naam. Tukiingia bunge tuendelee kuyasema, tuwe mfano bora. Mfano bora kwa wale ambao wako nje, ndio tuwahimize viongozi wazuri watokeze. Na ni kweli vile Kibamba amesema, kama wewe hauko ndani ya siasa, kama wewe hauko ndani ya bunge, hauwezi sikizwa. Leo ukisimama niseme mimi nataka hiki na hiki, nataka Kenya iwe hivi na hivi, ama vile Kibamba anasema anataka Tanzania kuwe hivi na hivi na hivi, lakini kama uko nje ya bunge hauwezi sikizwa. Watu wanasema haya maoni ya huyu peke yake hayana uzito. Kwa wewe kubadilisha huu mfumo, watu wakusikize, hata kupata hiyo inaitwa platform, ndio watu wakusikize, kuna umuhimu kuingia bunge. Manake hapo ndio uongozi utokea. Hapo ndio Wakenya watakusikiza, hapo ndio Afrika watakusikiza. Lakini ukiwa nje, yako yanaonekana ni maoni yako wewe na bibi yako na mtoto wako. Hana mtu mwingine hapo ndani. Hana uzito. Na hiyo ndio shida. Tusichoke. Mimi ndio mwito nataka kutoa. Tusichoke. Wazungu walisema Rome haikutengenezwa siku moja. Imetengenezwa polepole, imewekwa mikakati mizuri, viongozi wazuri wamekuja, viongozi wabaya wakatokea, na tukaelewa pale tunataka kwenda. Tusichoke.
tusiwaachie wahuni nafasi ya kutuongoza sisi kama Wanaafrika. Bwana Kibamba, nilitaka kujua kwa sababu wewe umekuwa mtu mwanaharakati, lakini swala la ufadhili, manake mnaweza kuwa na hoja nzito, unataka ifikie watu wengi, lakini nafikiria unahitaji ufadhili kwa maana ya kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine, kama ni machapisho, kama ni majarida, kufikisha huo ujumbe katika umma ama hadhira yako. Hili swala unalionaje? Demokrasia ni gharama. Kwa hivyo kweli kunahitajika rasilimali, lakini mimi nimekuwa mkosoaji sana wa hata asasi hizi zinazodai zinataka kupigania demokrasia na kujenga demokrasia, kwa sababu muda mwingi sana tunabweteka, tunasubiri ufadhili wa wajomba kutoka Ulaya na Marekani. Tunasahau kwamba ndani ya jamii zetu tunaweza kuchangisha shilingi 100-100, shilingi 50-50, hata hiyo ya Tanzania, tukaweza kufanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa demokrasia. Kwa bahati mbaya sana, kazi ya ujenzi wa demokrasia haiwezi kujengwa na wageni. Kazi ya kujenga demokrasia inataka wazalendo, inataka wenyeji, na kwa hivyo wananchi wetu hawawezi kushindwa kutulaza kwenye nyumba za mbavu. Mbavu za mbwa hizo ndiko tulikozaliwa. Sisi, mimi katika kampeni zangu, nimelala kwenye nyumba za wenyeji, nimekula samaki mchanga, nimekula mijebuka huko Kigoma, kwa sababu ningependa suala la kufanya kazi ya demokrasia isubiri dola toka Marekani, isubiri Norwegian krona, isubiri sijui pesa za kutoka Sweden. Hili ndio limekwamisha kazi ya ujenzi wa demokrasia katika Afrika. Asante. Katika hali ya kumalizia, unasemaje? Nakubaliana na Kibamba kwamba demokrasia ni gharama. Naam. Kama una hela, hii siasa itakuwa ngumu. Manake unashindana na mtu mwingine ambao amekuwa aki benefit. Aki benefit na vile vitu viko. Sasa huyo mtu wewe unataka kumtoa hapo, na hapo ndio yeye anakulia, hapo ndio yeye anafurahia. Unamwambia tutoke hapa tuende mahali kwingine, na huko kwingine unaweka uwazi zaidi. Huyu mtu ataumia. Kwa hivyo yeye atatumia pesa zake kukuzuia wewe usifikishe maoni yako mbele. Yeah. Wewe lazima utafute pia fedha zako, hela zako, uingize, utumie katika hali ya kueneza injili yako kwa watu wengine. Bila hela itakuwa ngumu. Sasa yule ambaye anakupa hela, we jaribu sana uwe na wazazi matajiri wakupe hela. Ama watu ambao wanakuamini wakupe hela. Lakini amesema inatakuwa tuwe na hekima kwamba unaweza kuanza kutembea, unazungumza na jamii, watu katika jamii wanakutolea hela kidogo kidogo. Alafu kidogo kidogo ujaza kibaba. Unajua mwenyewe anaitwa Kibamba. Unajua kuna ile kizungu watu wanaita the ideal. The ideal, na kuna the reality on the ground. Reality on the ground ni kwamba utafute ndio usikike. Bila kutafuta hautasikizwa. Watu wataanza kujiuliza, sasa wewe tukupa hiki kiti tukutajirishe, ama wewe tukufanya hivi ndio uwe hivi? Watu watakataa. Wewe mwenyewe lazima uoneshe bidii yako, uwe hapo mbele ndio watu wakusikize. Ukitumia shortcut ya nipe 50 nipe nini, ili mtu mmoja alishinda Amerika, yule Barack Obama alishinda kwa sababu hiyo grassroots mobilization nzuri, na watu wakamuelewa na wakamsikia. Lakini hiyo ni moja katika milioni, na hatuwezi sema hiyo ndio normal, new normal. Lazima to balance out, tusibaki tuko katika ile ideal world, tusahau the real world, ambao kwa siasa bila hela in mambo yanakuwa ngumu. Kibamba, kwa sekunde 30, maoni yako ya mwisho kuhusiana na swala hili la demokrasia. Mimi ningetoa wito, kama bahati mbaya wanasema sikio la kufa halisikii dawa, lakini ningetoa wito viongozi wetu hapa Afrika Mashariki, muda wao umekwisha. Kwa kizungu tunaita time's up. Sasa Rais Museveni, time is up. Kagame, time is up. Pale Burundi, time is up. Rais Pierre Nkurunziza, jamaa, kuna mwamba alikuwa anaweza kumzidi Rais Omar al-Bashir.
kila nikiingia Khartoum nilikuwa naona huyu ndiye anayependwa kuliko dunia yote, lakini mbona yuko jela hivi sasa? Kwa hivyo tujifunze kwamba mtu mmoja hawezi kupendwa milele, na upendo lazima uwe wa thabiti. Kama watu hawawezi kutabiri utatoka lini, watu watakuondoa. Tumeona hivyo Zimbabwe, tumeona hivyo Sudan, na hivi karibuni sana tutaona hivyo Uganda. Nawashukuru sana. Naam, asante. Nami nakushukuru kwa wingi wa shukrani, Deus Kibamba. Wewe ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka kule nchini Tanzania, anabomoa ama kupasua mawimbi ya siasa sawasawa bila kificho. Hali kadhalika tumekuwa hapa katika studio za Nairobi na ndugu Joseph Kioko, ambaye vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini ana chembe chembe vile vile za kujiunga na siasa katika siku za halafu. Mimi ni Paul Abiso, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki, ambacho kimeandaliwa na kijana Nick Wambua.